Hello guys, welcome and karibuni Tajiri's Kitchen. Mapishi yetu ya leo ni ndizi za sukari, na hizi ndio ndizi. Utasafisha ndizi zako vizuri, alafu utazikata vipande vitatu kama hivi, alafu utakata katikati na kutoa huu moyo. Baada ya hapo sasa unazitoa maganda, alafu unazipanga katika sufuria yako kama hivi. Baada ya hapo unazibandika jikoni, alafu unaweka chumvi robo kijiko cha chai, maji kikombe kimoja. Utafinika ndizi vizuri ili zipate kuiva hadi hayo maji yatakapokauka. Baada ya maji kukauka, utaweka tui la nazi. Mimi nimetumia nazi hii ya kopo na nimeweka nusu yake na nikaongeza na maji ili ndizi ziweze kufinikika. Alafu naweka sukari kikombe kimoja na iliki robo kijiko. Na hapa hivi nachemsha tui langu la nazi, ile nazi nusu ndio maana naichemsha hapa na imekuwa nzito vizuri. Baada ya ndizi kuiva na kuja na mwaia tui la nazi kama mnavyoona rigirigi hapa, ndizi zimekolea nazi vizuri sana. Yaani hapa ni utamu utamu wa hali ya juu. Natumai mmeipenda resipi yangu hii, na mkitaka kuona resipi zingine kama hizi ni follow YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, kote ni Tajiri's Kitchen.